Uli geukia mlimani e Kristo Mungu wetu. Ukawaonyesha wanafunzi wako utukufu wako kadri wangestahimili. Tuangazie pia ijapo tuwenye dhambi mwanga wako wa milele. Kwa maombi ya mzazi Mungu, e mwangazaji utukufu kwako. Mlimani uligeukia e Kristo Mungu wetu, na wanafunzi wako wakauona utukufu wako kadri walivyoweza. Ili wakuonapo ukiwa umesulubiwa, huenda wakaelewa kuwa kuteswa kwako kulikuwa kwa hiari, na hivyo kutangaza kwa ulimwengu kuwa kwa kweli wewe ndiwe mwanga wa Baba.